you must be stepping on me, bitch. I'm a bitch. Kwanza kakanita bitch, bitch you stepping on me. I'm like, wewe umeniita bitch wewe. Na nakini kikiona na unanikikika karumi kamoja kana faint. Sendia ulize Molly, kai. Still I moved out when everything was left with that situation. So, I just want my own space now because I was staying with my best friend and this girl started calling me names. Yeah, it's good to be independent. Noti flow mini kipigia likama siku. Nita pigia lipunda kwa noti flow. Atacha kuongea kizungu, atacha kuongea kizungu. Oh, unacheza na tol mnyama. Ataongea kiluya tu. Ule msema. Mimi ya kwangu,